unu file. Wahana raba kenya. Is it a tuna boundary ya kabila? Wai kenya, boundary ya kabila, ifa wakati ukuroni. The boundary is equally either administration, ama ya constituency, akina tuna wezi sema kabila fulani ya kenyishi hapa, ya kenyazi hapa. Sae tuko na councillors, Nairobi, mtu ya Mandera ni MP Migori. Ndewa dunia wangu wameenda na sisi bado, tuko kwenye wa kawani hapa. Kwa hayo mchache, naamini hawa wazee wataongea vizuri. Na ili hata tuna hoja tunakaa leo sote ile ngumu. Ili kishile kadha sidi ruta afmas lhada tukua rashan masulita ndet fi anayi makonani. Hada ili kana ndet fi nab masulita soka shana hada nukotan. Ofi mkushiga, hada nukotan.